kweli wakati ule mwingine nchi ilikuwa imefungwa, wakati ule tunaweza sema hatukuwa tumeona corona. Lakini this time around corona iko karibu na sisi, na hivyo basi ni vizuri kujikinga. Okay? Vile tunaambiwa watu wakae kwa mask, watu wa keep distance. Unaelewana? Hiyo mikakati yote ambayo tumeambiwa ni vizuri watu waiweke. Alafu hiyo ingine tuachie kwa Bwana. Okay? Yes. Wewe ufanye vile inastahili. Ukiwa umefanya hivyo, sasa waambie Mungu, hiyo ingine sasa nimekuachia. Na Mungu ataweza. Bwana asifiwe. Amen. Najua nimekuwa nikiomba Mungu ya kwamba njia ya huu ugonjwa na njia ya watu wa Mungu aifanye kuwa parallel. Najua the good thing na line ambazo ziko parallel, they'll never meet anywhere. Haijalishi imekaribiana namna gani, they will never meet. Amen. Amen. And therefore I'm praying day and night, and I'm making declarations before the Lord that may our ways and the ways of this pandemic be parallel in the name of Jesus. Amen. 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 Usiku na mchana, mahala ambapo unapitia na mahala ambapo huu ugonjwa unapitia, msije mkapatana. Amen. Katika jina la Yesu. Amen. That is my prayer for you and for your families in the name of Jesus. Bwana asifiwe. Amen. Na tusiwe ati tuko na hofu mingi sana. Our God is able. Amen. Amen. This morning we are celebrating the resurrection of our Lord Jesus Christ. And I was meditating this morning. Na nilikuwa ninajiuliza, ikiwa Mungu ako na uwezo wa kufufua mtu ambaye amekufa, akaweza kuwa na uhai tena, what about mambo ya ugonjwa? Ugonjwa na kufa ni nini? Iko na nguvu, si kifo? Na ikiwa Mungu anaweza kifo, mtu ambaye amekufa anapata uhai tena, what about mambo ya ugonjwa? Sio ni kitu rahisi mbele ya Mungu. Ikiwa hata kufufua anafufua. Na hivyo basi ninasema hizi nguvu ambazo zilimfufua Yesu 2000 years ago, hizo nguvu zikaweze kulinda mimi na wewe. Amen. Katika jina la Yesu. Amen. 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 Kwa hivyo ukisikia kama hofu inaenda kukushika, wewe ongea na hiyo hofu. Wewe iongeleshe vizuri. Uambie katika jina la Yesu na katika nguvu ambazo zilimfufua Yesu zikaendelea kunilinda mpaka hili janga lipite katika jina la Yesu. Amen. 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 And our God is faithful. He is faithful even in hearing and answering our prayers. In Jesus' name. Amen. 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 Hivyo basi nataka tukaweze kwenda kusikia neno, na tuko na ndugu wetu Brother Domo, ni mzee wetu katika kanisa hili, na yeye ndiye anaenda kushiriki nasi kwa neno la Bwana. Na hivyo basi tupigie makofi na kusimama ili akaweze kusikia neno katika jina la Yesu. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Niseme ya kwamba umeokoka. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kuniokoa na kunihifadhi na kunikisha ubali huu. Ni kwa nguvu zake, ni kwa wema wake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naona uaminifu wake katika maisha yangu, katika uzee wangu, umetulinda pamoja na jamii yangu. Kwa hiyo nazidi kushuhudia ukuu wa Bwana na matendo yake ambayo ameyatenda
juu ya maisha yetu. Ni kwa tu neema zake na rehema zake tukafika ubari huu. Kwa hiyo nazidi kumtumaini na kuweka tumaini langu kwake, nikijua ya kwamba nikiweka tumaini langu kwake sitatingizwa na chochote. Na nashukuru Mungu kwa wakati huu. Hiyo ni wakati mwema ambao Bwana ametupa tukaweza kulisikiza neno lake, na naamini ya kwamba Mungu ako na kusudi jema juu ya maisha yetu, na asubuhi ya leo hawezi akatukusanya akatuleta ubari huu na kutupa nafasi hii bila kuwa na sababu ama bila kuwa na neno. Kwa hivyo naamini ya kwamba ako na neno la kila mmoja wetu. Kwa hivyo ni vizuri tuzidi kumtumaini, tuzidi kumtegemea na kumngoja, waiting upon him. Naweza simama hapa nikose neno la kukuambia, lakini najua ya kwamba the presence of the Lord is here. God is here together with us. We have gathered here in his name. And wherever 2 or 3 have gathered in the name of the Lord, that's where God is. And we command his blessing. And therefore I believe there is a portion for every one of us. And therefore let us be expectant of the Lord. The word says in Jeremiah, that is Jeremiah 29, a word of encouragement. Such a time that we are wondering, nini itafanyika, what shall happen, where are we heading? But the Bible says in Jeremiah 29 verse 11 that for I know the plans I have for you. And this is God who is speaking to us and to me na kwa kila mmoja wetu, na kuzungumzia wewe binafsi, nazungumzia kuhusu kanisa lake, and he is speaking upon the nation of Kenya and the entire world. And I believe that I hope we can take this word as our word, as your word, that the Lord, he says that I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not harm you, plans to give you hope and a future. And that is the Lord who is speaking to us. Kuna yale Bwana ambaye amekusudia juu ya maisha yetu, ametupangia mambo mazuri. Ingawaje kunazo changamoto ambazo tunazozipitia, lakini Mungu ako na kusudi. He has got plans over our life, and therefore it is good to stand. It is good to hope in the Lord, and we expect that the Lord is going to do us good. Despite of the situation that you are living in, there is something that the Lord is preparing for us as a nation, it is an individual, and as a church, and therefore it is good. I stand firm and trust upon the Lord, because when you trust upon the Lord, despite of the circumstances, ingawaje kunazo changamoto nyingi, hatutatingizwa, tutaweza kusimama. Kwa hivyo ni vizuri tukaweza kujitia nguvu na kumwamini ya Mungu kwa kwamba ako na kusudi jema juu ya maisha yetu. Therefore, it is good that we start with that word. It is good we pray that this word is going to be fulfilled in our life. This word is going to be fulfilled in the church and our nation. Kwa hiyo ni vizuri pia, na kwa sababu adui pia anatambua yale ambayo Mungu ametupangia kama binafsi, yale Mungu amepangia kama kanisa, yale Mungu amepangia juu ya nchi yetu. He is moving day and night. Awe halali, anatafuta yule ambaye that is going to be devoted, yule ambaye ataangamiza. Na kwa hivyo ni vizuri tukasimama na tukapigania makusudi ya Bwana juu ya maisha yetu, juu ya kanisa na juu ya nchi ya Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Pia hata wakati huu ni vizuri tuzidi kuomba, na pia ni vizuri tuzidi kuomba, tuzidi kujiombea sisi binafsi, tuombe na hata kanisa, tuombe na hata nchi ya Kenya, that the plans of God are going to be fulfilled. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna adui, hakuna mamlaka ama nguvu za giza ambazo zitageuza makusudi ya Bwana juu ya kanisa, juu ya maisha yetu na juu ya nchi ya Kenya. Kwa hivyo tunalo jukumu, that we have got something to do. It's a charity to us. Kuna kile ambacho tunastahili kuomba. Tuzidi kuomba nyakati zote, wakati wote, ya kwamba mapenzi ya Mungu yatatimika juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. And therefore I believe this morning there is something that the Lord has asked for us. Let us be expectant of the Lord. I've been meditating upon the word of the Lord, na kuzidi kutafakari neno la Mungu, and there is a word that God gave to me that is bearing fruits. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mzalia Mungu matunda, ikiwa natatumia kwa Kiswahili,
kumzalia Mungu matunda, bearing fruits. That's the topic. And therefore, Mungu ametupa kila baraka. He has given us every resource and everything that we need. And therefore, kile ambacho anatarajia ya kwamba ni ya kwamba wakati anapotazama maisha yako wewe binafsi, anapotizama maisha yako wewe mzee, anapotizama maisha yako wewe kama kijana, wewe kama mama, it is a church, he is looking at the church and he is expecting that he is going to get fruits, that the church is going to be productive. Bwana Yesu asifiwe. He has given us every resource. Hakuna kile ambacho tunaweza sema Mungu hajatupatia. Kila baraka ya kiungu ametupatia. Every resource he has given to us. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo Mungu anatarajia ya kwamba that you are going to bear fruit. We have been given everything. We have given every resource. Na kwa hivyo Mungu anaangalia maisha yangu kama mzee, anaangalia maisha yako kama kanisa, ya kwamba kuna yale ambayo matunda ambayo atapata, that you are going to be productive. Wakati tunaposema bearing fruit, it means to produce a successful result, or a good result, or intended result. Bwana Yesu asifiwe. Yaani neno ambalo linaweza tumia kuelezea matendo ya nje ambayo yanatokana na utu wa ndani, ambayo yanatokana the condition of a person's heart. Bwana Yesu asifiwe. The outward action that as a result of the inward condition of a person's heart. Kwa hivyo niseme ya kwamba yale matunda ambayo yale matendo ama mazao ambayo yanaonekana maisha yetu, yanaonekana nje, ambayo yanaweza onekana yanatokana na hali yako katika, yani the inward condition. What is in you is what give the result. Yale ambayo tunaweza ona yanatokana kulingana na hali yako ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ni vizuri tunaweza kujua ya kwamba that we can bear fruits that are as a result of the Spirit of God, because I believe wakati tunapopokea roho, tunapookoka, Mungu anatupatia roho wake akawa ndani ya maisha yetu, and he is the one that can help us to bear fruits. Still in our hearts we have the flesh that still also can bear fruits. Therefore, there are two things that can happen. Kuna mambo mawili yanaweza kufanyika, ya kwamba tunaweza zaa matunda ambayo yanalingana na Roho Mtakatifu. Pia tunaweza zaa matunda ambayo yanalingana na mwili, that is the flesh. Therefore, we can read in Galatians chapter 5. Galatians chapter 5 verse 16. Galatians chapter 5 verse 16 to 25. Na hapa tutaweza kutizama tuone ya kwamba that inalinganisha the fruit of the flesh and with the fruits of the Holy Spirit. Kwa hiyo ndani yetu tunaweza kuwa kunaweza toka matunda ambayo yanalingana na kazi ya Roho Mtakatifu. Tunaweza pata matunda ambayo yanalingana na mwili. So Galatians chapter 5. Galatians chapter 5 verse 16 inasema ya kwamba, so I say, live by the Spirit and not gratify the desires of the flesh. For the flesh desires what is contrary to the Spirit, and the Spirit what is contrary to the flesh. They are in conflict with each other, so that you are not to do whatever you want. But if you are led by the Spirit, you are not under the law. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo haya mambo mawili, that is the desires, we have the desires of the flesh. There is what ile ambayo inataka kuzalisha yale, the desires of the flesh. It is in contrary to what contrary to the Spirit of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yale mwili ambayo unataka uyafanye, kuna yale matunda ya mwili ambayo mwili unataka uyaweze kuyazaa ama yaweze kuonekana, na pia kuna yale ambayo Roho wa Bwana anataka ukaweza pia kuyatoa ama kuwa nayo. There is the fruit of the Spirit. There is the fruit of the Spirit, of the Spirit of God, and the fruit of the flesh. And these two, they are in contrast.
ni kama zinapingana. Mwili unataka ukaweza kuzaa matunda ya kimwili. Roho wa Bwana anataka uweze kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ni vizuri tukaweza kuangalia ni nini matunda ambayo ya mwili ni kama yapi. Tutataja tu kwa haraka na tupata mahali ambapo tumesoma Galatians chapter 5 verse 19, the fruit of the flesh. Inaelezea hapo. Na ya kwanza kuna sexual immorality. That is one of the fruit of the flesh. In the body that desires, that compels you, inakusukuma ukaweza kufanya sexual immorality. That is the fruit of the flesh. Mwili unakusukuma ukaweza kufanya that is the sexual immorality, which is contrary to the Spirit of God. That is one of the fruit of the flesh. Pia kuna debaucheries. Kwa Kiswahili naweza kuelezea ama niseme ya kwamba ni unachukua kitu ambacho si chako kwa nguvu. There are so many things that we can talk there. Could be kunaelezea pia kuna ufisadi, ama unachukua kitu cha mwenzako kwa nguvu, unafanya juu chini, kile ambacho sio chako unafanya unakichukua. Unaweza ukafanya hata uaji ili ukaweza kunyakua. Kama ni shamba unaweza ua mtu na ili ukaweza kunyakua hilo shamba. Kama ni kitu kingine, ama kama ni kazi, mahali ambapo unafanya kazi, you can do everything so that you can acquire that position, and that is a fruit of the flesh. That's the fruit of the flesh that is in contrary to what the Spirit of God is. We also have idolatry, that is serving other God than the true God. God has commanded us that we serve only Him, we worship Him, but sometimes the body compels you to worship other idol gods. Kuna vitu vingine ambazo tunazifanya zinakuwa kama ni miungu kidogo. Inaweza kuwa ni labda ni kazi, inaweza kuwa hata ni pesa yetu, or things that we value so much more than our God. That could be idolatry. That is a fruit of the flesh. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo ni vizuri tukaelewa ya kwamba hiyo ni tunda la kutokana na mwili. Jambo lingine tunaweza kuwa ni chuki. Mwili pia unakusukuma ukachukia mwenzako bila tu sababu. Unakuwa ni mtu ambaye hauwezi ukapenda mwenzako. God has commanded us that we love, but the body compels us hatred. There is, you just hate a person with no reason. No reason. The other one is intense anger. We can get it there. That is Galatians chapter 5 verse 19. The feet of chapter 19. It is the feet of rage. That is intense anger. Uko na hasira ambayo ni of a different ni ya kiwango kingine. I remember there was a time that I was working somewhere. Na nilikuwa natuna hasira ingine. That a person could speak to me. The way I reacted, there is anger. Na niko na hasira ambayo ni kiwango kingine. Hata nilikuwa ni ngumu kufanya na kazi na watu wengine. It made me even to lose that job. But I went and prayed to the Lord and asked, Mungu kanisaidia, ukaniondolea this anger in myself. And the Lord helped me. So that is the fruit of the flesh. So when I prayed, God restored me and He helped me to control that anger. Kwa hiyo nasema kwamba intense anger, feet of rage, that is a fruit of the flesh. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ya kwamba tuko pamoja na sijampoteza hata mtu mmoja. Kitu kingine ni ya kwamba kuna discord or lack of agreement, lack of harmony. Bwana Yesu asifiwe. There is no unity in the fellowship. There could be that in fellowship. Na pata ya kwamba hatuwezi tukaelewana, hatuwezi, we are not one. Mwingine anasema hili, we are not supporting even the leaders. In the place of work, wherever you are, there is no unity. Na mahali ambapo hakuna umoja, I believe there is no blessing. Hakuna baraka. Where there is no unity, there is no blessing. Therefore, the Lord expects us that we are going to be in agreement. You are going to be in harmony, but the body is compelling us. There is the fruit of the flesh of the body. Ambayo inatuelezea kwamba kunapata ya kwamba hatuelewani, there is lack of disagreement. Lingine ambalo tunaweza lipata hapo tunda la mwili ni ya kwamba kuna jealousy, and I believe this word can be used interchangeably with
with envy, ama wivu kwa jina la Kiswahili, wivu. Desiring what is possessed by another person that does not belong to you. And therefore, unaweza fanya lolote ya kwamba you're going to acquire that thing that is possessed by someone else. Hiyo inakuwa ni wivu. Na unapata ya kwamba wakati uko na wivu, you can sin, you can do something that is against the word of God. Kuna drunkenness, we also have that is also a fruit of the flesh. Bwana Yesu asifiwe. Naamini ya kwamba kulewa ni nitaeleza vipi, ni tunda la mwili unakusukuma. And I believe the best thing that we can be drunk of, it is by the Spirit of God. When you are drunk of the Spirit of God, we cannot satisfy the body. The other one, we also have got always, and those are the fruits, and many others. Kuna vitu mingine, naelezea tu vichache, ambayo mwili unakusukuma ukaweza, yale maovu, mambo ambayo si kusudi la Mungu. Let's look at the fruit of the Spirit of God. Get that one in Galatians chapter, the same chapter 5, verse 22 to 25. Ni nini Roho wa Bwana akiwa ndani yako anakufanya ukaweza kuzaa. Inasema ya kwamba, but the fruit of the Spirit is love. Jambo la kwanza ni upendo. Tunda la kwanza ni upendo. When the Spirit of God is in you, you can be able to love everyone. You can be able to love all people, despite of their situation, despite of how they are. Uko na upendo. And I believe God is love. Jesus is love. And He is commanding us to love. Na hili ndilo, nazasema kwamba it is the commandment, the greatest commandment. Wakati nazo kupenda wengine. Bwana Yesu asifiwe. And therefore, that is one. The other one is joy. Despite the second fruit is joy. Despite kuwa na changamoto mingi, kuwa tumesukuma na mambo mingi, the joy of our Lord becomes our strength. Such a time that you are living. Kuna mambo mangumu ambayo tunapitia. Tunaangalia katika nchi ya Kenya, kuna ugonjwa wa COVID-19. Kuna mambo yanafanyika, mambo mangumu. Hali ya uchumi ni kama inazorota. Lakini tunaambia ya kwamba one thing is the joy of the Lord is our strength. We train the Lord help us to be joyful. We have that joy in ourselves. We also have got the peace. Bwana Yesu asifiwe. Amani. That is be a person of peace. Mtu ambaye pia anaweza akienda pahali unaleta amani. Mahali ambapo kuna kutoelewana, you become peace. Where there is disagreement, you become you bring unity, you bring peace. Ni mtu ambaye analeta watu wanakaa pamoja. You cultivate peace. Even you can be an agent of peace in your area, in your work of peace. Hata katika nchi ya Kenya, we can become agent of peace. Bwana Yesu asifiwe. We are heading to the time of election that in Kenya it is not such a time. Kuna mambo ambayo yanafanyika ya mapigano, lakini unaweza kuwa an agent of peace. Spreading peace, kuhubiri amani, even the social media, in the places that you are in, we speak the peace of God. And we cannot be able to do this not unless we have the Spirit of God in ourselves. Lazima tukue na Roho wa Bwana. Huyo ndiye ambaye anatuwezesha kuwa na amani. Hata kama wewe mwenyewe pia unaweza jifunza kuwa na amani wakati umesukuma na mambo. Train yourself to have that peace and trusting upon the Lord. The other one is forbearance. Bwana Yesu asifiwe. We also have the forbearance that is you can be able to withstand. Wakati umesukuma na mambo mingi unaweza kuvumilia. Pia kuna wengine kindness. We also have got goodness. We also have faithfulness, gentleness and self-control. Hayo ni matunda ambayo yanatokana na Roho wa Bwana. Kwa hiyo tunaona ya kwamba kuna matunda ya mwili na kuna matunda ya Roho Mtakatifu. Na haya mambo mawili yanapingana. Na kwa hivyo ni vizuri tukawa na Roho wa Bwana ambaye atatuwezesha kuzaa matunda. He make us to be productive even in the church.
Na kwa kama Wakristo tumeitwa ya kwamba tukaweza kuzaa matunda ambayo yanalingana na uhusiano wetu na Mungu. Hatuwezi tukakuwa productive kwa ufalme wa Mungu ikiwa ushirika wetu na Mungu si dhabiti, hatujaufanya ukawa dhabiti. When we make our relationship with God to be firm, we are able to bear fruit. Kwa hiyo wakati ukiwa mtu ambaye hajafanya uhusiano wake na Mungu si dhabiti, huwezi ukaelezeka ni ya kwamba kama ni mimi. Mtu hawezi niangalia kanisema kwamba ni kama nimeokoka ama sijaokoka. Yale matendo ambayo ninayafanya halingani na wokovu. Hawezi akanitizama kusema ya kwamba ninatamani huyo Mungu ambaye ninamhubiri. Sijaufanya uhusiano wangu na Mungu kuwa dhabiti. Kwa hivyo hatuwezi tukazaa matunda ikiwa uhusiano wetu na Mungu sio dhabiti. Kwa hiyo jambo la kwanza tunaweza sema ya kwamba ikiwa tutamzalia Mungu matunda, ni lazima tufanye uhusiano wetu na Mungu kuwa dhabiti. And we can only do that through Jesus Christ. It is only through our Lord Jesus Christ. Kwa hiyo niseme ya kwamba bearing fruits begins by allowing Jesus Christ in our lives, ambaye anatubadilisha tunakuwa viumbe vipya. When we accept Jesus Christ in our life, he changes our old being. Ule mtu wa zamani ambaye alikuwa anakufanya ukatenda mambo ambayo si kusudi la Mungu. He changed that our old being. So you cannot bear fruit if you have not accepted Jesus Christ. If you have not made your relationship with God to be firm. In 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Unasema ya kwamba 2 Corinthians chapter 5 and verse 17. The Bible says that therefore if anyone is in Christ, the new creation has come. The old has gone and the new is here. Kwa hivyo jambo la kwanza tunalolifanya hii tukaweza kumzalia Mungu matunda, tukawa watu ambao they are productive in the kingdom of God. We are productive in the nation. It is accepting Jesus Christ. Ikiwa haujamkubali Yesu Kristo katika maisha yako, utazaa matunda ambayo yanalingana na mwili ambayo tumeyasoma hapo. But when you accept Jesus Christ, he gives us the Spirit of God and you are able to bear the fruits that are in accordance to the Spirit of God. Tunaweza zalia Mungu matunda ambayo analingana na neno la Mungu. Kwa hivyo we accept Jesus Christ, he changes our old being. Anabadilisha ule utu, the old person ambaye alikuwa anazaa matunda ya mwili. He gives us the Spirit of God that we can be able to bear the fruits. Kwa hivyo niseme ya kwamba the key to bearing godly fruits is in accordance to the will of God. That is, we abide in Christ Jesus. We abide in Christ Jesus. Without Jesus Christ, we cannot bear fruit. Bila Yesu Kristo ndani ya maisha yetu, hatuwezi tukazalia Mungu matunda. Hatuwezi peke yetu. Sisi wenyewe hatuwezi. Ni Yesu Kristo ambaye anatuwezesha kuzaa matunda. Kwa hivyo ni vizuri tukamtegemea Mungu, tukamtegemea Yesu Kristo na ili tukaweza kuzaa matunda ambayo yanalingana na Roho Mtakatifu. We connect ourselves to Jesus Christ so that we can be able to produce fruits. We can read in John chapter 15. John chapter 15. Verse 4. John chapter 15 and verse 4. And this is the one that talks about the vine and the branches. John chapter 15 and verse 4. Inasema ya kwamba 4 to 5. Remain in me as I also remain in you. No branch can bear fruit by itself. There is no branch can bear fruit by itself. It must remain in the vine.
neither can you bear fruit unless you remain in me. I am the vine, you are the branches. If you remain in me and I in you, you will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kukaa ndani ya Yesu Kristo. Huwezi zaa matunda ukiwa peke yako. Hauwezi, ni lazima you are connected to Jesus Christ. And therefore, we can only bear fruit when we connect ourselves with Jesus Christ. We remain productive when we are related to Jesus Christ. Kwa hiyo haraka nitaka kumalizia ni ya kwamba niangalie mambo tu machache ambayo unaweza angalia katika maisha yako ya uweze kutambua kwamba kama unazaa matunda, signs of bearing fruit in our life. Ni mambo yapi ambayo unaweza yatazama katika maisha yako ukaweza kujua ya kwamba je, mimi namzalia Mungu matunda? Am I productive in the kingdom of God? Just a few things, and you're going to get them in 2 Peter chapter 1, verse 5 to 9. We are going to see signs of bearing fruits in our life. Going to be very fast as I wind up. 2 Peter chapter 5. Second Peter chapter 5 verse. So did I say chapter 5? 2 Peter chapter 1. 2 Peter chapter 1 verse 5 to 9. Verse 5 to 9. For this very reason, make every effort to add to your faith goodness, and to goodness knowledge, and to knowledge self-control, and to self-control perseverance, and to perseverance godliness, and to godliness mutual affection, and to mutual affection love. For if you possess these qualities in increasing measure, they will keep you from being ineffective and unproductive in your knowledge of our Lord Jesus Christ. Verse 9, but whoever does not have them is short-sighted and blind, forgetting that they have been cleansed from their sins, from their past sins. And this was true. From those verses that you have read, one thing that we can be able to see is faith. So one sign that you are being productive, you are being effective. Ni kuwa na imani, faith. Faith means you are sure of things. You are sure of things that you have hoped for. And you know that something is real. Even if you do not see it, you are very sure. Yale mambo ambayo, imani ni yale mambo ambayo huyaoni, unayatarajia, unaoni kama yapo. You are seeing that they are there, even if you do not see them. Unaona ya kwamba COVID-19 inaisha. Hata kama inazidi kuongezeka, tuzidi kunawa mikono, tuzidi kuweka barakoa, tuzidi sanitize our hearts, and praying that COVID will be itaisha katika nchi ya Kenya. It is going to be itaisha tu, nikuwa na imani. That is one thing. Hata katika maisha yetu, mambo ambayo tunayatarajia unaona ni kama yapo. Even if you are not seeing, you have hoped for. You are seeing that they are real. You act as if they are real. Like we are seeing the cathedral right now. Even if it is not there, unayaona ni wapi utakuwa unakaa. Utakuwa unakaa pande gani? See it in the spiritual realm. See it in the spirit. As if the cathedral is there. And I believe God will do it. One day, one time, we will come to remember this. And I wish you could have a record of the fellowship or the service that we have been having. So that wakati tutakapofika huko Kavedo, tutakuwa tunasema ya kwamba tulikuwa mahali ambapo Mungu ametutoa. Because I know it is happening. We are hoping for, having faith. In your life kuna mambo ambayo unatarajia
ya kwamba Mungu atakupatia. You have hoped for, that is faith. Having faith, God is going to provide for you. Even if at such a time we are pressed, the economy is down, unajua ya kwamba Mungu atakusaidia. Uko na imani that God is going to provide even a job at such a time when people are losing job. Praise the Lord. Amen. You can be able to read Hebrews chapter 11 verse 1. Utaona ya kwamba it talks about faith. Hebrews chapter 11 verse 1. Naomba niseme ya kwamba faith is the foundation of bearing fruits. Ndio msingi wa kumzalia Mungu matunda. Kuwa na imani. Naomba ni vizuri tukaweza kutegemea Mungu. Faith is fully relying on God for provision, for strength, for courage, for protection, even such a time that you're in such a situation. Ni vizuri natimiza yale masharti tumeambiwa, lakini amini ya kwamba Mungu atatulinda. Tuzidi kutilia maanani yale ambayo tunagundua. When we have faith, we recognize that God is in full control. Tuko na imani ya kwamba Mungu bado ako ushukani. He is control of every single thing that is happening in the world. Having faith. Therefore, faith grows when you pass through trials. Wakati unapitia mambo mangumu, hapo ndipo unakuwa imani yako inajengeka. Kwa hiyo ni vizuri that we have faith. When you are passing trials, God is making our faith to grow. And the second thing, there are some version, kuna mtu mwingine kuna another version apart from NIV. That is 2 Peter chapter 1 verse 5. Mine talks of faith, goodness. But in some versions, they talk of goodness, other talk of virtue. So to your faith, add virtue. Kwa Kiswahili naweza sema ni wema. Ama kitu ambacho, a quality that is good. Virtue, wema. Na kwa hivyo tunaweza sema ya kwamba it is moral excellence or uprightness or righteousness. Ni kuwa ambacho tabia yako imenyooka. Hakuna kitu ambacho mtu anaweza angalia aseme ya kwamba sio kitu, si kizuri. Kile ambacho unafanya wakati uko peke yako, mahali uko, hata wakati huu, hatuko kanisani, mchungaji hakuoni, hauko karibu na mzee wa kanisa ama na Mkristo mwenzako. Je, yale ambayo unayafanya unaweza kufanya kwa wazi? If you can be able to do that thing in open, when people can be able to see, then you can say that is a virtue. That is a Christian virtue, a good virtue. It is a sign that you are bearing fruits. Therefore, it is being righteous. That means that our moral compass is Jesus Christ. Yale matendo ambayo tunayafanya, wema wetu, tunalinganisha ama unaelekezwa na Yesu Kristo. He is the compass of a moral excellence. And therefore, if we want to bear fruits, we must hold our morals. We must have a good Christian virtue. Things that you do when you're alone, you can be able to do them in light. The other one is number 3. When you continue reading chapter 1 of verse 5 of 2 Peter, is the knowledge. Ni hekima. And just give you a few verses that you can read that talks of knowledge, hekima. 1 Corinthians chapter 1 verse 4 to 5. Then you have 2 Corinthians chapter 8 verse 7. You can also be able to read 2 Corinthians chapter 10 from verse 4 to 5. And these are verses that talks about knowledge. Maybe just to read one because of time. You can see the time is much spent. We just read one. That is 1 Corinthians chapter 1. 1 Corinthians chapter 1 verse 4 to 5. 1 Corinthians chapter 1 verse 4 to Nasema ya kwamba I thank my God
for you because of his grace given you in Christ Jesus. For in him you have been enriched in every way, in all kinds of speech, with all knowledge. This was fear. Some other verses they talked about knowledge. Na ile hekima ambayo I believe that the Bible is talking of, it is the knowledge of knowing Jesus Christ. Ni hekima ya kumjua Mungu. So the knowledge that these verses are talking of, ukisoma haya maandiko vizuri, ile hekima ambayo haya maandiko yanasema ni hekima ya kujuana na Mungu. Ni hekima ya kujua Mungu. The knowledge of knowing God. And I believe we are living in a time like we are remembering the death of Jesus Christ, the death and the resurrection of Jesus Christ. It is good that you know that the cross has got power. But if you do not have that knowledge, if you do not know that the cross has got power, it cannot work in our lives. Na kwa hiyo ni vizuri tukajua ya kwamba kuna nguvu katika msalaba, na ni vizuri tukakuwa na hekima ya kujiunganisha na nguvu ya msalaba. At such a time we are remembering the death and the resurrection of our Lord Jesus Christ. And therefore we must connect ourselves to the finished work of the cross. Ni lazima tukajiunganisha na ile kazi ambayo ilimalizwa kupitia kwa msalaba. There is a power in the power of the cross of Jesus Christ. There is a power in the death and the resurrection of Jesus Christ. But we must have that knowledge. And we are able to get to this through one. How can we connect ourselves to the power of the cross? One is when we accept Jesus Christ. That is the only way we can be able to connect ourselves with the power of Christ. Even at such a time in the season of Easter season, we cannot be able to experience this power. And I believe the greatest way tunaweza sherekea Easter ni wakati tunajiconnect with the power of the cross through accepting Jesus Christ as our Lord. Also through repentance. And when you talk about repentance, unaachana na mambo ambayo Mungu labda amekuzungumzia, kuna kitu ambacho umekitenda na sio kizuri, si halingani na neno la Mungu. You stop doing it and you do not do it again. You turn away. There is a turn away or turning away from whatever you have been doing that is not good according to the will of God. We can also connect to the power of the cross through baptism and also through Holy Communion. Those are the four ways, just a few, that we cannot connect ourselves to the power of the cross. Number 4 is the self-control. Kujidhibiti ni jambo lingine ambalo linaonyesha that you are bearing the fruit. Self-control, kujidhibiti. You can control your anger. You can control your body from compelling you to do something that is in contrary to the will of God. Therefore, this is one of the fruit of the Holy Spirit. The Holy Spirit helps us to overcome the pressure of the world. You cannot be able to overcome not unless you have the Spirit of God. Number 5, another sign is perseverance. Perseverance. When you are faced with a hard situation, wakati unapata na changamoto ama jambo likiwa ngumu, unazidi kuwa persistent, kuwa mvumilivu. Also when you are such a time you are persistent in a course of action or a purpose, especially when you are facing obstacle or discouragement. Number 6, and I believe I'm finalizing, is godliness. The quality or the practice of conforming to the laws and the wishes of God. When you do what is in the will of God, when you do the will of God, that is through reading the word of God. Unalisoma neno la Mungu na unatenda yale ni kusudi na neno la Mungu. That is a godliness. That is a sign that you are bearing fruit. You devote yourself to the work of God. And finally, not the least, is kindness. You are attentive to what you treat others. There is no unjust treatment to other people.
unasaidia pia wengine, you help others. And finally is love, and above all is love. Jesus is love, God is love. Let us love one another, let us be love. Jesus said that you cannot become disciples if you do not love each other. And therefore, may the Lord help us to bear fruits. We become very effective in His kingdom. God bless you, and that is the word that the Lord had prepared for us. May the Lord do you good and bless you. Thank you. Amen.